Na bila shaka basi mtazamaji wa TLG tiyari kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ameweza kutua katika kaunti ya Nakuru ambapo ameweza kutua kutoka jijini Nairobi ambapo amekuwa na rally pale Ugunda Grounds katika eneo la Kibra na sasa hivi ni msafara tu dakika moja ambao umeweza kuanza kutoka katika eneo la ama roadside katika atakuwa anakuja kutubia watu katika eneo mbalimbali na kisha baadaye kutakuwa na rally pale katika kaunti ya Nakuru eneo la Mazembe Grounds bondeni katika eneo la Ziwani. Hivyo basi ukitazama kwa maridadi safi zaidi ni msafara wake ama brigade ya mzima ya Azimio la Umoja. Kumbuka kwamba ameandamana pamoja na Martha Karua ambaye ni mgombea mwenza wake pamoja wakiweza kuhostiwa na mwenyeji wake Liki Nyanjui, governor wa kaunti ya Nakuru. Hivyo basi ndio shughuli mzima, endelea kusubscribe kwenye TLG, endelea kukupa taarifa zaidi kuhusu msafara ama kampeni hizi mzima.